wa usalama Fred Matiang'i amesema kwamba bei ya mafuta itashushwa hivi karibuni. Hii ni baada ya Wakenya kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta kila mara. Tuweze kupata usemi wake huo. Shida yote ambayo tumezungumzia, we have been listening to these issues and my colleagues in cabinet who I understand mambo ya bei ya mafuta, challenges kwa energy sector. Wiki hii kufuatia yale mabadiliko yalifanywa na Mheshimiwa Rais last week, we will start an aggressive program for addressing some of these challenges in the energy sector. Na nina hakika the price of fuel will not only come down, but even the bills we are paying for electricity, we are going to work hard to ensure that they come down also. We are committed on this. We have been given this assignment. Sometime this week, we will be having a meeting with stakeholders, hata mimi mwenyewe nitaenda huko with my colleagues in the sector, to ensure that the recommendations that were made by that task force, na ile kazi Mheshimiwa Rais ametuambia tufanye, tutaifanya. Tuhakikishe kwamba tumepunguza gharama ya stima. Babu, it's a serious problem in this country. There is no way we are going to go forward with the kind of electricity bills we are paying. Lakini we have identified where the challenges are. I will not talk about them today. Lakini wakati tutakuwa na meeting as stakeholders, I will speak very openly and candidly about our challenges are and how we intend to resolve them so that we move forward on this matter. Nimalizie sasa kwa kutoa salamu ile nilipewa. Nipewa salamu na watu wengi. Sasa nataka kuambia hivi. Kwa heshima, nataka mpokee salamu ya kwanza kutoka kwa principal secretary wetu wa afya, anaitwa Madam Susan Muchai. Naam, kwa taarifa hiyo sasa tunafika kikomo mwa taarifa.